nzuri. Mikakati yote sasa ni jukumu yetu sisi wenyewe. Na ninaona watu wanasema mnalia kazi, ndio? Lakini watu ya kuangazia nyinyi baada ya rais kufanya namna hiyo na serikali, hakuna watu ya kuwafikia kuambia nyinyi utaratibu ni huu. Inafika bahari mnakuta hata good contact kupata ni ngumu. Mnakuta kupata passport ni ngumu. Hata ID hapa iko na shida. Na tungeuliza na tutazungumza haya. Pale mtu apewe hali alipo bila kuulizwa alitoka wapi. Kama tunasema umoja wa Kenya, hiyo ndio sign moja ya umoja wa Kenya. Lakini kama vile ndugu wa kutoka Meno wamesema hapa, ni kudhulumu watu wengine. Kwa nini tupige kura pamoja, lakini ikifika kazi vitambulisho iweze kuwa ni tofauti? Hapana, hiyo haiwezekani. Lazima tupange. Na tuna wataalamu hapa. Wenyu hapa na wengine tumekuja na hawa. Na hii ni muamko mpya tumeanza. This is a revival. Unasikia kanisa moja ilikuwa inaitwa Full Gospel. Ilifika pahali watu wakakuwa mpaka wachungaji, watu wengine wanafanya vitendo mbaya nini na wanasema ni Wakristo nini na nini. Ikafika pahali Full Gospel ikasema tunataka kufanya revival. Revival wakasema tunataka kujua wale hasa ni Wakristo na wanaamini Yesu. Kanisa ikakatika mara ngapi? Kulikuwa na wengi ndani ni kuzungumza, lakini sio wafuasi wa nani? Wa Yesu. We must do the revival, watu wa milima. And I'm telling you, the complaint you are doing is genuine. Na mimi naambia hivi, lazima tutafute strategy ya kupiga kura zetu na tunafaidika kwa sababu ya kupiga kura. We must work on that strategy. Hatuwezi kuwa tunapiga kura na munalia. Na sasa nyinyi watu ya milima mko na 68 MPs kwa bunge. Ni siku gani utapata wengine kama hawa na kupata kuwa na rais na deputy wake? Iko siku nyingine. Lakini is it working? It's not working. We must make a strategy. Tukubaliane. How do we go? What do we do? Kwa hivyo, this is a revival. Na mkubali. Lazima tutafute. Na mimi najua ile moto mmehakishia mimi hapa leo tukiwa na Jago tangu tukuja na Gumbau. Kuna mambo mmezungumza nyeti sana. Mliona appointments zilifanywa jana na mmetatisha mimi sana kwa hizo appointment. Unawaambia mimi watoto wa Mombasa wale walipiga kwa UDA na Kenya kwanza. Mkaniambia wako wapi hapa? Mkaniambia mkupata hata moja. These are the issues we should discuss. Ama tujue namna hii, nimeona pengine tuwe advised na serikali tuambie ni mzuri sana pengine bila ninaona kupiga serikali ndio upembelezwe. Kwa sababu when you are loyal you get nothing. That is the style which has been happening. Tunasikia wale walitukana rais zaidi. Wakamuita mambo mabaya. Wakafanya nini? We are asking our president, don't underrate loyal. Loyalty must be given respect. Loyalty must be given. Otherwise, tutangaziwe twende upinzani tupigane na serikali ndio tupembelezwe. Ama ni mbaya. Punda amechoka. Mimi nimeona Rigathi Gachagua aliongoza sisi mlima akaleta 47%. Saa hii wanadhulumu yeye. Kabisa. Kimoni wanadhulumu Gachagua. Wanadhulumu yeye. Na tusiambiwe tuna macho na tuna masikio. Na tunasema hivi kama tumetoka milima. Atakayeguza Gachagua Rigiji, tutakufa na Rigiji wetu.
Na hatuna shortcut. Ya Ruto ni 10 na ya Gachagua ni 10. Hakuna siri iko hapo. Iko siri? Yes. Ya Ruto ni 10 na Gachagua ni 10 au ne hotule. Ama sina mna hiyo? Sasa naona wengine, hata wengine waliambiwa tumepea nyinyi mlete 30%, wakalete 6%. Na sasa hivi wanakula na kijiko wakati tunaungua nini? Kidole yetu, si ndio? Rais alituambia mimi nikuwa hapo tukifanya kazi na yeye wakati alikuwa deputy. Akaniambia na akatangaza mbele ya watu. Yeye hangetaka deputy wake asumbuliwe mbele yeye alisumbuliwa. Sikuambia namna hiyo. Your Excellency the President don't agree Gachagua kuteswa akifanya kazi na wewe. Tunaona watu wengine wanakaa juu ya mesa na ni wetu tu wengine wakitoka kwa milima. Nakaa juu ya mesa wanaanza kurukaruka. Sasa wewe ni waulize, ushaona mzee Kobe amepanda juu ya mesa? Ukiona mzee Kobe kwa mesa amewekelewa. Kana tiguo. Nikuwa kana tiguo. Gachagua ligiji. Aheshimiwe. And we are going to die with Gachagua. Saa hii tutasupport the president na maliza miaka yake ngapi? 10. Si ndio? Baada ya hiyo hata watu wetu walifutivale wajue wana deni ya kurudisha. Walituambia tuko na deni, si ndio? Si tulipa deni? Na watu walifutivale hawafurahi, wanasema wako tayari kulipa nini? Deni. Nike. Tadono. Tadoneke. Ate tadoke. Asha. Sasa nyinyi mjue kama sio namna hiyo we are going to do a protest. Oh yes. If it is not going to work. Leo ningefurahi sana kusikia kuna mtu wa Mombasa hapa ametauliwa. Sasa tunasikia wale waliokuwa natukana serikali na rais wetu zaidi. Sasa hao ndio wako nini? Wale wanapangia rais. Usidanganya rais. Tell our president the truth. The truth. And the truth will remain the truth. Sina mna hiyo? Hauna watoli. Hauna watoli. Hebu tuchukue kwa mkono tuone mkono yenu nyinyi yote. Ni wangapi wanasema ligiji asisumbuliwe? Asisumbuliwe. Asisumbuliwe. Habari ya kazi. Ile alipewa. Na mjue kazi ya deputy president ni kudefend president. Sina mna hiyo? Sasa hata hiyo nimeangalia imewekwa hapo, hiyo yote imeenda. Nimeangalia 47% ya ile watu ya Mount Kenya sikuiona. Was there 47%? Ilikuwa hakuna. Totika kwa nani ya. Niye digareti maundu maigana. Nimebakisha mambo mbili. Kuzungumza ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. Two things. Siwezi kuwa miaka yangu kwa sababu ya tumbo yangu ndio nipoe kitu ya kukula, ndio nifanye nini, ipasuka hiyo tumbo, lakini niongee ukweli. Mimi nawaomba, hii ni mwanzo mpya. Na kwa sababu tuko na watu hapa wamekuja kuzungumza mambo ya kuajiri nyinyi kazi. Na wako na makazi, watawaambia ni nchi gani, na ni karatasi gani yatakikana, na rais amefungua huko yote imekuwa mzuri. Kuongea tutaongea, hatutamaliza hata saa hii. Tutaongea. Tutia leti kama tutie. Asha. Woko. Asha. Netoko na wagokoma. Netoko na wagokoma. Aya imoko amekutolea wagokoma. Na nikimalizia, na mimi nataka nikwambie kama sijamaliza, gavana wenu, he is my friend. He is my very good friend. Baba yake akiwa chairman ya KANU hapa Mombasa, mimi nilikuwa chairman ya KANU Nakuru. Na wakati alikuwa anakuja baba yake nilikuwa na host yeye. Kwa hivyo kama kuna mambo inahusika na gavana wetu hapa, awasaidie, na nimefurahi mmesema
amepunguza kodi ya nini? Ya leseni zenyu ameweka chini, si ndio? Tumpigie makofi gavana wetu. Mimi naona hapa iko mpango. Ile mtu anarudishia nyinyi hiyo kodi chini. Ninaona wengine wanajipanga kando watakupigana na yeye. Mtasimama na yeye? Mtasimama na hawa? Si mnasimama na yeye mtu anaangalia? Na tutaki harassment ya hawkers. Na mimi nitazungumza na gavana, tutaonana. He is my good friend. Na tutapanga kamati na nyinyi tuzungumze na yeye kama iko shida. Na viongozi wengine tushirikiane na hawa. Watu ya hapa Mombasa, hata wakaaji wa hapa wana shida kupata good contact na kupata passport. Wanaambiwa ateni usijui watu wa kutoka wapi. Na ni Waarabu wapi? Sasa hata hawa si tuwatetee. Si ndio wanaumia? Wakati tunasaidia kupeana hata makazi na nini, hata hao tuwaweke ndani kwa sababu wana shida, wanataka kazi watu ya Mombasa. Na wasipokuwa na kazi na nyinyi mkuwa hamuna kazi, basi kutakuwa na shida. Si namna hiyo? Na sisi tuko tayari. Kama ni passport, kama ni hiyo nyingine tutapanga. Sisi hatupangwingwi. Sasa tutajipanga. Tulipangwa. Saa hii tutapangwa. Na niko na marafiki yangu mawakili wapo tayari hapa. I have a group of lawyers. Hii mambo ndio wako dhaka. Our lawyers, can you stand? Just to stand. Akemeha, those are 2 lawyers there. Wengine wako huko. Kamani is a very senior person. Hawa vijana wawili wanapaa nguo inafanana. Isipokuwa huyu ananyonya sana, anawacha yule mtu mwingine na konda kidogo. Si tuko na mawakili? Si kama kuna mwapigie makofi. Si kama tuko na shida tutaendelea? Si ndio? Na nyinyi wa mama, kwa sababu naona nyinyi ndio wengi na ndio mko na shida mingi. Nyinyi mjue kitu moja, I want to remind you. Wakati Adam aliumbwa, wakati nini? Mungu alisema namna gani? Nitakuletea nini? Msaidizi. Si namna hiyo? Msaidizi alikuwa nani? Si ni nyinyi wa mama? Wewe nataka uniambie ile kagari kidogo kale katakwa, ile gari kubwa itakwama, upeleka ile kagari kavurute yeye. Tunataka gari kubwa. Nyinyi mko roho kubwa na mna kipawa kutoka kwa Mungu. Mshikilie sisi na maombi. Na wakati iko shida msivuruge si kwa boma. Peni mapenzi mazuri kwa boma tuweze kutetea nyinyi. Si namna hiyo? Mko tayari? Hata ile mtu alinyolewa na nani? Alinyolewa na mwanaume? Samson. Alinyolewa na nani? Sasa kwa hiyo sweet akalalia kichwa hapa, nguvu iko wapi ni nywele ikaisha, si ndio? Si nyinyi mpembelezei watu wengine mnyoe. Ndio mambo ikuwe nini? Ndio ikuwe mzuri. We respect other people in other areas, other tribes. Hata watu hapa tunaheshimu hao na muheshimu hao, lakini we work together. Lakini shida zenyu zinawasha zaidi, kwa sababu kaunti ikipata saa nyingine nyinyi mko na shida. Vipande ikiangaliwa ikiandikwa polisi mko na shida. Ikiandikwa jeshi mko na shida. Sasa nyinyi mkisemekana muende Central, hata huko ndio mtaajiriwa watoto wenu. Naye wale wako Central watafanya nini? Basi lazima tupange, basi kama ni namna hiyo tusikizane, kuna zetu tunapeana hapa. Na vipande zetu yaandikwa wapi? Hapa. Basi ndio tupate nini? Kazi. Lakini wale wako kugata ipande chumete kwa hapana. Unatoarega. Semeni ashindwe. Hepo nyeusi. Asante sana. Wacha nikaribishe sasa. Mtaendelea na wengine kwanza. Watu wa media wanataka Dionjangu warudi akuja ongee. Kwanza tuseme kwa media, si ndio? Watu wa media wanataka kwenda, tutazungumzia, lakini hatuendi utiradhi. Tunataka tuambie purpose ya kukua hapa. Hema hitia. Ile ndio tigeraga. Anatukiwaja kwa maito kwa ile wano. Na leo kamba kwa maito ya baba. Leka tujie mpaka Jagwa tafadhali. Gumbao.